Watoto wadogo, mtu nasiwadanganye. Atendaye haki, yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, mwana wa Mungu alidhirihishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kila mtu alizaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Tena siku ya pili yake, Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Wakamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama, mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka, akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda, wakaona akaapo. Wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea, nduguye Simioni Petro, alikuwa mmoja wa wale wawili waliosikia Yohana na kumtafuta Yesu. Huyo akamwona kwanza Simioni. Ndugu yake mwenyewe akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Wakampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simioni, mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa." Msikia Yohane Mbatizaji akiwaeleza au kuwaonyesha wafuasi wake wawili kwa mwana kondoo wa Mungu. Kwa kuwa walikuwa na unyenyekevu wa kusikiliza maelekezo na kuyafuata, walichukua hatua ya kumfuata Yesu. Kwa vile walikuwa na kiu ya kumwona, kukutana naye na kumfahamu. Yesu anaiona nia yao na anawauliza, "Unatafuta nini?" Bila kusita wanajibu, "Rabi, unakaa wapi?" Yesu anawapa mwaliko, "Njooni nanyi mtaona." Huu ni mwaliko wa kila anayetaka kuingia katika safari ya kiroho na kumtafuta Bwana. Walimfuata na wakaonja utamu wa kukaa naye na kuwashirikisha wengine utamu huo na kuwapeleka kwa Yesu. Jinsi ya Andrea alivyomwelekeza Simioni kwa Yesu. Sisi kwa ubatizo wetu tumeonja ukaribu na Yesu. Ni jukumu letu kila wakati, kila mahali na kwa kila namna tujidhirishe kuwa wafuasi kamili wa Kristo, kwa kutenda haki na kupinga uonevu. Ee Yesu, tunaomba unyenyekevu katika kusikiliza ujumbe wa Mungu. Mazungumzo kile kile. Hapa Davida. Usiguse mita hiyo. Subscribe.